urged to protect and preserve animals for future generations. However, despite the county having a unique donkey hospital and treating them for free, it has emerged that the animal is being misused by locals. Additionally, it has emerged that the country's economy will grow significantly if animals are taken care of, which will also enrich the people. Hii dunia inatutosha sote, binadamu na wanyama wetu. Ile inatakikana tu ni mpangilio, wanyama waachiwe maeneo na binadamu nao wawe na maeneo yao. Kwa sababu ya vizazi vijavyo, itakuwa vizuri sisi sote tuwalinde wanyama wetu. Kitu ningependa kuhusia watu wa Lamu ni kuwa watambue huweko hawa wanyamapori na pia waangalie hao wanaweza kutumia wanyamapori ili waweza kupata mapato na pia waweze kuweza kucoexist na wanyamapori, kwa sababu tunaona tu wanyamapori ni maadui, lakini wanyamapori kwa upande mwingine wanaleta mapato. Leo katika kama siku ya wanyama ulimwenguni, ungependa kuwahimiza wakazi wa kaunti ya Lamu kuwatunza punda zao wasipate majeraha, wapewe lishe bora na maji, ndivyo punda wataendelea kuwa na maisha mazuri. Sasa sisi kama binadamu tunastahili tuwasaidie pia wale punda wakigonjeka. Kama Lamu kuna hospitali ya paka, kuna hospitali ya punda. Punda akiwa mgonjwa anatakikana mpeleke hospitali ndio kesho akusaidie kufanya kazi. Ndio naomba wananchi tuwalinde hawa wanyama. Hawa yakuwa ni kitego cha uchumi mkubwa katika kaunti yetu. All right. And away from that, now let us look matters